Shika muda Mary, umemkaje? Hem, nenda ukamsalimie mkwe wako uko chini, umeshanisikia? Mimi na wewe udada hakuna, wewe sasa hivi mke mwenzangu. Na kwa taarifa yako niko hapa nyumbani. Namsubiria huyo Michael. Sikasafiri, sijui kajisafirisha, sijui kafanyaje. Atazunguka! Mwisho wa siku atarudi hapa ili aweze kunitambulisha kiufasaha zaidi. Mbona Dameri unakuwa sio muelewa dada yangu? Dameri. Dameri. Yaani wewe ni wa kunifikiria mimi? Kosa langu mimi ni nini dada yangu? Alafu uende ukamwambia shemeji Michael hivi. Uone tunajidhalilisha dadangu. Nyoni. Umlifokuwa unayapanga ulikuwa huyajui hayo. Haya kipi sasa hivi kinachokufanya umuogopee wewe Michael? Haya maji ndugu yangu umeyavulia nguo lazima uyaoge. Umenielewa eh? Okay, anyway, sawa. Wewe unataka nifanye nini dadangu ili kusudi uamini kwamba mdogo wangu hausiki na chochote? Wala siusiki na chochote, sijui chochote. Mbona unani? Ngoja kwanza nikupe taarifa moja ndugu yangu. Sina lolote nitakalo kuelewa. Haya shuka chini kamwandalie chai mkoo wako. Hiyo kazi sitokuja kuifanya nga. Labda ni rogo tena. Hem nipishe mitoka. Sika kutia tia ngumi hapa. Lakini da Mary. Nini? Kuja nikwambie. Lakini hii ndoa hii. Hii ndoa hii. Choka mateso. Maliza kazi yako. Unajua bibi yangu anahangaika sasa hivi anamtafuta. Kama kweli ni mwema kwa nisirudishe kwa bibi yangu. Alafu leo nataka nikuamini. Wewe ni muuaji tu Tizo. Mimi nataka kabla ya jua la kesho uniue Tizo. Kamilisha kazi yako. Nachukia sana watu kama wewe. Hamna huruma kwenye hii jamii. Alafu leo nataka mimi nikuone huruma. Hapa ndo nimefika bila Naira. Lakini hapa sio chuo. Bill, leo nimetaka nikukomeshe. Yaani nimetaka nikukomoe. Wewe unapenda kunifuatilia? Hmm? Nafikiri leo itakuwa mwanzo na mwisho, yani unikome. Kwani unapenda kunisumbua? Kwani unapenda kunifuatafuata? Eh? Hapa nimekuja kwa kina Felix, mume wangu mtarajiwa. Kwa hiyo asante tu kwa msaada wako. Naira. Siku nyingine. Naira. Hesabu hiyo hela umehesabu hiyo. Kama ni mfuko umeweka wa. Kama ni kudo umempata huyo. Cheo umepanda wewe. Ah, wewe umetoboa. Umepata. Tena nipige busu moja mpaka diti la Munchimbi aone wewe. Amwali nakupe. Watasikia wapi? Tena twende nikusindikize baba. Ya, jamani mimi wanawake wa kibongo cha kutafuna ganyasi majani, yani kukote kuvutiwa maneno. Oh, Mr. Lamanda, Mr. Mpogo, Mjoda, Mjisa, kwa South Africa, kwa mbunde kwa mali, baby, iyo, mtoto anakwenda, narudi, anakwenda, napasua, ninakuja, ninarudi, hilo sasa nenda mbele, hapo, yes, we are up, ninakuja, ninakwenda, ninarudi, atali sana yoni. Sabuni shati hilo. Hili mimi nataka nivae kwenye nani? Mimi ndo mletu ni machakula. Ah, wewe nenda huko bwana.
Kumbe mwaji wa baba yangu yupo na unafahamu mzee Kombo. Kwani hujaniambia mapema? Nashukuru. Siku zote nilikuwa naangaika kumtafuta muuaji. Kumbe ni wewe ulioniua babangu.